فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Je, baba na mama inafaa kulala na watoto wao pamoja mpaka umri gani? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru watoto wadogo ambao hawakufikia umri wa kubalere, waliokuwa chini ya kubalere, tuwaamrishe watutake idhini wanapotaka kuingia nyumbani mwetu katika nyakati tatu, nyakati ambazo ndizo kawaida watu huwa wanajihafifishia nguo walizovaa, kwa maana wanavaa nguo hafifu kwa ajili ya nyakati za mapumziko. Nazo ndizo ambazo kazitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake, ya ayuha alladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhulma minkum thalath marrat min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-'isha'. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika surat Nur aya 58: enyi mlioamini, wakutakeni idhni wale ambao mikono yenu ya kuumeni imewamiliki, yani watumwa wenu, na wale ambao hawakufikia umri wa kubalighi kati yenu, yani katika watoto wenu, mara tatu, kwa maana nyakati tatu, kabla ya sala ya alfajiri, na wakati mnapovua nguo zenu baada ya dhuhuri, yani wakati watu wanapotaka kupumzika baada ya dhuhuri, na vile vile baada ya sala ya isha. Thalathu awratin lakum laysa alaykum wala alayhim junahum ba'dahun. Hizi ni nyakati tatu ambazo mnatakiwa yani muwe katika stara, yani msiingiliwe na watoto wenu wala watumwa wenu bila ya idhni. Hapana ubaya juu yenu wala makosa wala juu yao baada ya nyakati hizi, kwa sababu wao ni ambao tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd, ni ambao wanakujieni mara kwa mara kwa ajili ya kukuhudumieni au kwa ajili ya kukuhitajieni, hawa watoto yani pamoja na watumwa wenu au wafanyakazi wenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hapa adabu za kuwafunza watoto wetu wakati wanapokuwa bado wadogo, lakini yani kabla ya kufikia umri wa kubalighi, lakini wamo katika hali ya kuweza kujua mambo yanayohusiana na sehemu za siri za mtu. Inatakiwa katika umri ambao tayari washafahamu aibu ya sehemu za siri, wasipewe fursa ya kuona sehemu za siri za mtu mwingine, kwa sababu sura watakaziona za sehemu hizo zitakuwa zimechapika katika akili zao, na bila shaka hizo zitawaathiri kinafsi na vile vile kitabia. Kwa ajili hiyo natakiwa waepushwe na waanze kuzoeshwa kutoangalia sehemu za siri za mtu mwingine, wala kutoonesha sehemu zao za siri kwa mtu mwingine. Na kwa ajili hiyo watoto walikuwa wamefikia umri ambao tayari wanajua aibu za sehemu za siri, haifai kulala nao pamoja katika chumba kimoja, kwa sababu wasije wakaona yani sehemu za siri za wazazi wao, na hilo kama tulivyosema zitawaathiri kinafsi na vile vile kitabia. Baadhi ya wenye ilmu wamesema mtoto ambaye atakuwa na umri
mdogo, kama mfano mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, basi huyo anakuwa bado hajajua aibu ya sehemu za siri, kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hajui kujistiri wala haoni aibu kuonekana sehemu zake za siri. Kwa hivyo katika umri huo ndo wanasema wanaweza kulala naye, kwa sababu yeye hajajua aibu ya sehemu za siri wala hajajua yani tofauti ya sehemu nyinginezo na hizo katika mwili wake au mwili wa mtu mwingine. Kwa hiyo wala hajui kuhadithia kuhusiana na sehemu ambayo anaziona katika mwili zilizokuwa hazifai kuonekana. Kwa hivyo hiyo ndiyo dhabit au ndiyo kidhibiti ambacho kina watofautisha watoto ambao tayari wameshajua aibu ya sehemu za siri na wasiojua aibu ya sehemu za siri. Kwa maana yule ambaye hajui kuelezea aibu ya sehemu hizo, wala yeye mwenyewe hajui kutofautisha baina ya sehemu hizo na nyinginezo katika aibu ya kuonekana au kutokuonekana. Na kuweka umri huo wa mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu, vile vile ni wazi kabisa kwamba kuna tofautisha baina ya watoto hao katika umri na katika akili. Lakini pamoja na hayo, wenye elimu wanahadharisha kwamba baadhi ya watoto akili zao zinakuwa haraka kuliko wengine. Kwa hivyo ikiwa kuna mtoto ambaye akili yake inaonekana yani imekuwa haraka kuliko mwingine hata katika umri mdogo, basi vile vile wachukue hadhari ya kujikashifu mbele yake, isijikuwa akawa nafahamu na picha hizo zikawa zimebaki katika akili yake, au ikawa naweza kuzieleza kwa wengine, na hilo bila shaka litamathiri mwenyewe kiakili na kitabia kabla ya kuathiri wengine. Vinginevyo, ikiwa inaonekana ni ukuaji wa kawaida na si mwenye kutofautisha baina ya aibu ya sehemu hizo na mengineyo, inaruhusiwa kulala naye chumba kimoja.